mimi nataka kuomba msamaha. Kwa sababu Your Excellency, mimi ni one of your mentees. Mimi umeniweka kwa mpango ya kunionyesha line ya uongozi. Na Your Excellency, huko umeniambia ukikosea, hii maneno unawekwa nje ya mentorship. Mimi naomba msamaha. And Your Excellency, mimi ni mmoja wa wale nitasimama na wewe kidete ili tuweze kuendesha hii gurudumu ya Kenya mbele. Ya tatu na ya mwisho, Your Excellency, pale Manyatta tunakungoja sana. Na hii Mbere South itakuwa one of the beneficiaries tukipata ile dam tunaita Dhambana dam. Ile pati ya juu ya Kiritire yenye yezi saviwa na hii itaweza kusaviwa pamoja. Kwa hivyo ufanye siku, ukuje huko, ndio watu wajue unajituma kila mahali. Asante sana. Na hiyo ni salamu ya kunisamea. Asante, thank you, Excellency. Asante.